Mheshimiwa mbunge pamoja na kamati ya ulinzi na usalama mkoa na wilaya na wananchi wa Jaribu katika wilaya hii ya Kibiti, kwanza niseme nimepokea kwa masikitiko sana taarifa hiyo. Masikitiko, kwanza tumepoteza watu wetu ambao hawakuwa na hatia, lakini la pili masikitiko kwa mazingira yaliyotokea, mazingira ya kwamba wahalifu hawa wamefanya katika mazingira ya kindugu kweli kweli na wenyeji. Lakini la tatu ni taarifa ya masikitiko kwa sababu ni muendelezo wa mauaji ya aina hii katika ukanda huu. Sasa idadi ya watu waliopoteza maisha kwa mazingira haya haya ambayo yanaonesha ni ya kupanga, sasa wanazidi 10 katika ukanda huu: Rufiji, Kibiti na Mkuranga, na yanafanyika kwa kupanga panga. Na dalili zinaonekana kwenye mpango huo, wanaojua ni wengi tu. Watanzania ninaowajua ambao hawajazoea vita ni mara chache sana kusogea kwenye eneo ambako mtu ameuawa na wao wakaendelea na shughuli nyingine. Ni mara chache sana. Haitokei, hawajazoea vitu vya aina hiyo. Kana kwamba wanajua aliyekuwa anatafutwa ndio amepatikana. Imekuwa ikitokea Rufiji, Kibiti na Mkuranga. Anauawa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, wengine wanaendelea na shughuli. Ameuawa mgambo pale na mtumishi wa halmashauri, wengine wameendelea na shughuli kana kwamba wana uhakika wao hilo waliwahusu. Huu mpango unahusisha watu wengi na wanaojua wako wengi. Na wanaopoteza maisha yao ni wale ambao wamekuwa na nia njema. Sasa niwaambieni, serikali itawalinda watu hao walio wema na itapambana kwa niaba yao. Itapambana na wahalifu kwa niaba ya wale walio wema. Na mimi niwaambieni, tuna wajibu wa kutimiza. Hatutairuhusu hali hii iendelee. Na kama hao watu wanajificha, na baadhi yenu mnawaficha, aliyefanya uhalifu na aliyeshirikiana na uhalifu wote tutapambana nao. Hatuwezi tukaruhusu mazingira haya ya watu wakaanza kuona kwamba mtu kufa ni jambo la kawaida tu. Kwamba mtu kuuawa kwa sarasara hivi hana hatia yeyote, kwamba ni jambo la kawaida tu. Hii hatuwezi tukairuhusu. Mtu usiyemjua yuko na silaha kweli, unaweza ameua mtu, umeshashuhudia akiua watu, unaweza ukavuka maiti ukachukua mkaa kweli kama haujashiriki kwenye mpango huu? Furaha hiyo inatoka wapi? Huu ni mpango unaoshirikisha watu wengi. Sasa kuanzia tukio hili hili, hatuwezi tukaruhusu huu utamaduni wa kuona watu wanauawa kama mende na maisha yanaendelea. Haturuhusu. Tunapanga kikosi upya. Tunaanzisha kanda maalum kwenye ukanda huu. Tunaongeza askari, tunaongeza vitendea kazi, lakini ninyi ambao ndio wenyeji, wale ambao wanapenda haki itendeke, wale wasiopenda haya ya watu kuuawa kama mende, mtambue kwamba serikali itakuwa nanyi. Lakini wale watakaokaa na adui, watambue kwamba serikali itapambana nao sawa sawa na adui wengine wale. Hatuwezi tukaruhusu
mkoa wetu, wilaya zetu zikachafuka na watu wakawa wanauawa kiasarasara kiajabu ajabu namna hii. Hatuwezi tukaruhusu hilo. Yaani mtu mwenyekiti kauawa hapa. Mwenyekiti yule kauawa pale. Huyu kauawa pale. Huyu kauawa pale. Alafu na watu maisha yanaendelea kama kawaida tu. Yaani wanahesabu, wanawahesabu wale ambao wanawalenga. Hatuwezi tukaruhusu kitu cha aina hii. Natoa siku tatu mwataji. Tajeni, haiwezekani hawa watu hamwajui alafu mkaenda kuchukua mkaa na wenyewe wakiwa bado wako pale pale. Mnawajua na mpango kwamba walikuwa na watafuta wale pale mlikuwa nao. Na wanakokaa, baadhi yetu tunajua. Tunajua. Tunajua wanakokaa. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, weka mpango kazi. Hatutaruhusu adui atamalaki katika eneo letu. Hawezi wakapata ushindi, hamna, hilo halipo. Hatutakubali hilo. Haiwezekani watu wakashindwa kama mheshimiwa mbunge ulivyosema, wakashindwa kufanya kazi zao kwa kuogopa kuwindwa. Hilo hatutaruhusu. Na ninyi kama hamtatoa ushirikiano kama lilivyofanyika hivi, tutageuza huu uwanja wa mapambano. Hatuwezi kuruhusu watu wasio na hatia wakashindwa kufanya shughuli zao kwa kuogopa wahalifu. Serikali ipo kwa ajili ya kuwalinda watu wasio na hatia wafanye shughuli zao za uzalishaji mali na kupambana na hawa wanaofanya shughuli hizi kwa niaba yao. Matukio yote yanaonekana yanafanana hivyo hivyo. Wanaua mtu, wanachoma nyumba. Wanavizia. Alafu likishatokea wengine katika eneo lile lile wanaendelea na shughuli. Hiki hakikubaliki. Kwa hiyo kwenu nyie hapa, najua wale wanaofanya kazi nzuri ndio wanaolengwa. Ndio wanaolengwa. Tunalipangia upya hivi. Hili tunalipangia upya. Tunalipangia upya kwa sababu hatuwezi tukaruhusu watu wasio na hatia wakaishi maisha ya kuuawa hivi. Sasa kila aliye na taarifa atafute utaratibu. Kila aliye na taarifa, nisikilize vizuri. Hatuwezi tukaendelea kuyavumilia mazingira ya aina hii kwamba hivi tunavyoongea watu wanaouawa kwa mazingira yanayofanana ya aina hii hii wameshazidi 10. Yaani watu hawajaenda useme huyu mtu alikuwa na fedha nyingi, useme walienda kwa kuiba, hawajaenda. Ni mazingira ya kupanga panga tu. Kama ilivyofanyika pale. Ya kupanga panga, ya kulenga watu. Wale wamewalenga pale, wanalenga wenye viti, wanalenga. Hatuwezi tukaruhusu hawa watu wakaendelea kulengalenga watu namna hiyo. Sasa kwa sababu mazingira yanaonekana wanapata ushirikiano kutoka kwa raia, na sisi tunasema serikali italinda raia wake wasio na hatia. Wahalifu wote watapambana na serikali. Na wale wanaounga mkono wahalifu watapambana na serikali. Ndani ya siku tatu tuwataje, tunao hao. Kama hatuwataji, tunabadilisha utaratibu. Imetosha.
taarifa hizi ziwafikie Warufiji, ziwafikie wenyewe wa Kibiti, ziwafikie wa Mkuranga. Imetosha, hatuwezi tukaendelea na utaratibu wa aina hii. Raia, toeni ushirikiano. Kama hamtoi ushirikiano, si tuna vijana waliopata mafunzo, tunageuza uwanja wa mapambano na hao wahalifu. Hatuwezi tukaruhusu upuzi wa aina hii wa kufanya mazoea ya watu kuuawa kama mende, na sisi tukaona ni jambo la kawaida tu kwamba mtu ameuawa kwa risasi alafu muuaji anasema njooni mchukue mkaa, sisi tunafanya sherehe ya kuchukua mkaa. Hatuwezi tukaruhusu hili. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na kamati yako, paangilia utaratibu wa kushughulika na hawa watu wote waliofanya hivi, mpaka watambue kwamba pwani hapa si mahali pa kukaa watu wa aina hiyo. Hatuwezi tukaruhusu watu wakawa wanauawa kama mende namna hii. Juzi tukiwa bungeni wameuawa watu. Uongo, mheshimiwa mbunge? Kweli. Tumesikia wameuawa watu wawili, ilikuwa wapi? Ukanda huu Mkuranga hapo. Tukiwa bungeni pale pale, nadhani tuko kwenye kamati, wameuawa watu wengine. Nyambunda wapi hapo? Nyambunda. Iko upande gani? Kibiti. Iko Kibiti. Ndani ya kipindi hiki. Wengine wamekufa kosa. Na wengine wamekosa kosa. Hatuwezi tukaruhusu hivi vitu vya aina hii. Alafu vijana mpo kutosha hapa, alafu mkasema hamkujua kabisa jambo hili. Haiwezekani. Hawa watu hawaelei, hawanini kutoka hewani hao. Na kama sio mazingira ya hapa, kwa nini inafanyika huku? Kwa nini ni huku tu? Kama ni mapori, nchi na mapori mengi sana, kwa nini ni hapa? Kama hawa watu si wakazi wa hapa hapa, wanalenga watu wanaochukiana nao, kwa nini ni hapa tu? Kwa nini iwe hapa? Katavi kule kuna mapori makubwa ya msitu wa muendelezo wa msitu wa kutoka Kongo. Mkaa si kigezo, pori si kigezo. Maana yake hawa watu wamejidhatiti na wanakaa, tunakaa nao humu. Ndio maana nasema lazima tuwajue hawa watu. Tutawalinda wenye taarifa, tutawalinda wasio na hatia, tutawalinda Watanzania wasio na hatia kwa gharama yoyote ile, na tutapambana na wale wanaoua watu kwa gharama yoyote ile, kwa nguvu ya aina yoyote ile. Hatuwezi tukaruhusu kitu cha aina hiyo. Sasa la kwanza ndio hili, tunasema imetosha. Yameshatokea watu zaidi ya 10 wameshakufa, imetosha. Sasa mimi rai yangu kwenu wote, tuingie kazini, kwa sababu yule ambaye hata kuwa nasi tutahesabu yuko na adui. Tukatisha maisha ya watu hawana hatia, tutasababisha yatima, tutasababisha wajane, alafu watu wanaofanya hivyo tuwafurahie tu, tuishi nao tu hivi, tuwafurahie tu. Ili halitakubalika. Halitakubalika na halitakuwa na nafasi. Kienda akakuita huyo mtu kafa hapa.
Mm-hmm.